Asante. Nikubalie niseme moja alafu baba atuongeleshe. Mimi kama gavana wenu, cha kwanza, mmejua zile vita ambazo zimekuwa Kisii. Zimekuwa ni kubwa, mpaka hata risasi watu wamepigwa. Watu wameumia. Hawa wangwana wamesema lazima waone kwamba wamemalizana na mimi. Mimi nawaomba tafadhali, wananchi watukufu, mnikumbuke katika maombi yenu. Katika damu ya Yesu Kristo tutashinda vita. Baba, mji huu umegeuzwa kuwa ni handaki ambalo wananchi wa kawaida, vijana, wananyanyaswa. Hawa askari wetu ambao wako na krauni wanafanyiwa maovu na wale ambao ni county commander na wale ambao wamesimamiwa. Hao watu wanafanyishwa kazi mbovu. Wanalazimishwa kwamba lazima wawekee watu hata bunduki katika manyumba zao. Mimi nauliza, ile katiba ya zamani iliisha. Ni nini hii inafanyika Kisii? Nataka niulize baba, ni Kenya ama si Kenya? Baba, nataka nikuambie, kwa sababu wewe utakuwa rais wetu katika Afrika. Ongea na Mheshimiwa Ruto kwamba hawa ambao ni watu wake wanaharibu, wanatusi uongozi wa katiba ambayo imepeanwa. Lakini nimeamua, kama ni jera siwezi rudi nyuma, kama ni pingu siwezi rudi nyuma, kama ni sumu ile wanasema siwezi rudi nyuma, kama ni zile bunduki wanataka kuja kuweka kwangu nyumbani siwezi rudi nyuma. Baba, mimi sina bunduki zozote za uongo. Au wangwana wanasema kwamba kuna mama hapa ambaye amesimamia DCI. Wanaongea akisema vile wataleta bunduki 4 waweke kwangu. Wanasema vile watavunja kwangu waingie nyumbani. Nauliza tafadhali, nauliza watu wangu, as long as I'm your governor, naomba, kwa sababu tuko na serikali mbili Kenya hii, serikali kuu na serikali ya ugatuzi. Nyinyi mkuwe tayari kuilinda serikali ya ugatuzi. Amukufanya makosa. Kura ambao mlinipigia 270,000. Yule alikuwa ananifuata na 80,000. Hawajai kubali kwamba mimi ndio gavana. Lakini nataka niwaambie, nimekuwa kansela, nimekuwa mbunge mara 2. Hii ni raundi ya 3 sasa nikiwa gavana. Mbele ni ya Mungu. Nataka niwaulize watu wangu tafadhali. Hawa watu nataka niwaulize, nyinyi mmemaliza kufundisha watoto wenu? Msikize, hawa watu ambao